Alright, mambo vipi jamani? Sijachukua video juzi na jana. Nilikuwa bize kidogo. Okay, kama kawaida safari tunatengeneza. Vitu tunafanya. Ni cheki mapema kwa namba ya utaanza na jumlisha 1 516 778 3253. WhatsApp hiyo, utanicheki WhatsApp. Kama unataka safari ya Marekani na Canada ni $4,000. Ni sawa na kama $9,000,000 kibongo bongo. Safari za Europe ni $6,500,000. Ni cheki mapema. Fanye mpango wa safari mapema ili usafiri. Ushaona bwana? Uweze kuchomoka mapema. Na pia no, kama hapa niko maeneo ya hii inaitwa ni West 4. West 4 maeneo ya Green Village. Unaitwa Green Village, West 4. Kuna ma restaurant mengi, kuna ma clubs mengi. Kuna watu wengi sana maeneo haya ambao wale wamehamia kutoka nchi za Kiafrika huko, nchi za njaa, wapi, Mexico, nchi kibao, Tanzania, wanafanya kazi maeneo ya huko. Hawana paper, ni hawana work permit, lakini wanaajiriwa fresh na wanafanya kazi na wanapata cash. Kila wiki analipwa keshi yake kama $809 buku. Inategemea na mwenyewe kazi gani unafanya. Kama kwenye mapizza umo, unaweza tu kufanya kazi hata kudeliver pizza tu, kwa unajua kutumia GPS vizuri tu. Una deliver pizza, unafanya delivery ya pizza. Unaweza kutengeneza 700-800 kila wiki. Ah, hii club yangu ilikuwa naipenda umo ya comedy. Ilikuwa imefungwa, sasa hivi imefunguliwa. Let's go. Ondo hivyo ni. Shanipata. Buki safari yako mapema tukutengenezee visa uje mbele. Hii ni sehemu fulani hivi wanacheza basketball ya street, lakini ni street yani ile ambayo ni local. Lakini local yake kuna hadi superstar wanakujaga kucheza. Ndio maana na watu kibao wanashangaa. Yaani ni kama vile street vibe yani. Ni vibe ya street. Lakini hadi superstar wengi wanapenda kuja. Ku vibe hii street. Shanipata, na wanapenda. Kuni sana watu watengeneze. Tushangae pamoja huku Marekani. Tafute pesa pamoja. Njia zipo nyingi. Kwa wewe ambaye upo Bongo, mimi huwa nasafiri kila mwezi, nakuja Marekani na rudi Bongo. Nakuja Marekani na rudi Bongo. Kila mwezi. Kwa hiyo ukitaka tuonane kwanza Bongo, unaweza ukanicheki tukaonana, tuanze kazi. Kama utakuwa uko tayari tu nakutanisha na watu wangu ambao partner zangu nafanya nao kazi. Kazi yanze. Kipindi hiki ni kipindi kizuri sana cha kupata visa, nataka niwaambie. Kipindi kizuri mno kwa kupata visa. Sababu ni summer time, sasa hivi ni kipindi cha joto na ndio maana wana watu hawana makoti, jua kali. Ni summer time. Wasafiri ni wengi mno, watu wengi wanaingia sana Marekani. Kwa kama unahitaji ni cheki mapema. Ni kuingize huku faster. Na watu wengine wananiuliza eti ehe, kuna njia gani sasa kuingilia huko Marekani, unapata visa ipi namna gani? Visa tuachie sisi, ndo kazi yako ndo tunaijua. Tukisha kukutazama ulivyo, umri wako, tunajua visa gani ya kutengenezea. Visa ziko design nyingi. Kuna student tunaweza kutengenezea kwa sababu sisi tunachotaka wewe uingie tu. Kuna medical tunasema ba unaumwa tukakutengenezea uingie tu hapa tunachotaka. Kuna fiancés hizi tunaweza kukuombea. Kuna visitors unaweza kuombewa. Kuna visa za ma event, yani kama vile unakuja kuhudhuria event fulani hivi, lakini hamna event yoyote. Wewe unachotaka tu hapa ni kuingia. Kwa hiyo ni wewe swala la visa gani, visa ipi, tuachie sisi, ndio tunajua jinsi gani ya kutengenezea visa ya aina gani itakufaa. Unaona? Sisi ndio tunafahamu visa gani itakufaa. Hilo swala tuachie sisi. Wewe ukishakuwa na hela tu nijulishe, tuanze kazi. Maneno staki. Hiyo lako unaolipa ni ukishaingia hapa faster tu inalipa, unarudisha hela yako. Usichokijua ndio hicho. Kwa ni cheki mapema. Tuje tufanye kazi Marekani, tupambane pamoja. Tafute hela chap chap, na wewe unasafiri kama mimi kila mwezi unatoka unaingia, unatoka unaingia. Yaani fresh kabisa. All right.